wakiwa wamevalia mavazi ya rasmi ya onyesho hilo. Vitambaa vyeupe mabegani, mshipi mweupe, na vile vile kwenye viatu wakiwa na kitambaa cheupe. Wakija kujumuika na viongozi wao. Wakijitayarisha kabisa ili kuja kutoa heshima zao rasmi. Nitaomba uweze kusimama kwa kupokea heshima hizo kwa heshima yako Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Rais, unaweza kuketi. Basi tayari kabisa wakiwa wameweza kupewa ruhusa hiyo, wanakuata la kunyamaa sasa, wataenda kuonyesha onyesho lao na kuunda miundo na mifumo tofauti tofauti, na vile vile kupiga bunduki kwa njia tofauti tofauti na hata jinsi ya kubeba. Kwa sasa wakiwa wamebeba bunduki zao kwenye mabega na wakipitana kutoka nyuma kuelekea mbele. Wakiganyika kwa vikundi hivyo na kuunda muundo huu wa mdurara, Mheshimiwa Rais, ni ishara kwamba sisi wanapolisi tawala tunatumwa kazi sehemu tofauti za nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi unapofika mahala popote huwezi kutukosa. Tunazunguka nchi hii tukisaidiana na wenzetu wa vikosi vile vingine. Pale ndani unaona bunduki zimeelegeshwa juu, ni kwamba anga zetu zipo salama tukishirikiana na wenzetu pamoja na vile vile Kenya Defense Forces, Kenya Police pamoja na prison. Vile vile wanaporudi ni kumaanisha kwamba baada ya unaweza tumwa mahala popote na utoke uelekee upande mwingine pasipo na hata kuweza kuuliza swali, maana kazi hii ni kazi ya wito. Kisha baadaye tunaitwa kwa kuweza kuchukua maagizo mengine, tunarudi tukikusanyika na hata kuganyika kwa vikundi, maana si kila mmoja anaitwa. Wakuu wanapoitwa alafu wanakuja kutupea habari hizo. Labda pengine mtaweza dhani kwamba wanaofanya hivi ni walimu, lakini la, hawa wote wanaofanya michezo hii yote ile michezo itakokuja, basi ni wanafunzi tu hawa hawa ambao wameweza kutoka hapa ndani ya gwaride. Na kwamba kikosi chetu, ngao yetu ni uaminifu na haki, hivyo basi tunapofanya kazi bila uaminifu hatuwezi fanya kazi bora. Ndiposa unaona wanarushiana bunduki zile, ni kwa sababu wanaaminiana, tunaaminiana na pia tunaenzi uaminifu na haki. Sasa nidhibitishe kwamba Mheshimiwa Rais umeweza kudhibitisha ndani yao tumeweza kuweka ile jinsia ambayo katiba yetu inaruhusu, kwamba pia tunapofanya chochote tusikose kuweka wanadada ama ndugu zetu wa kike ndani. Hivyo basi ndani yao kuna vijana pamoja na wasichana wakiwa tayari kabisa kuonyesha hilo wakiendelea. Wakiweka alama ya mshale mbele kwamba sisi basi tuko tayari kwa chochote wakati wowote na saa yoyote.
pia vile vile nikieza kuonya wazazi kwamba musiruhusu watoto wenu kufanya ama kuigiza wanachokiona hapa ndani, kwani asipopitia mafunzo basi utamalizia kumpeleka hospitali na itakuwa hiyo ni makosa, manake hujamkanya. Wanachokiona hapa wakione hapa na wakiache hapa. Manake kurusha mguu sawia hivyo lazima uwe umepitia mafunzo kwa walimu, wamekufunza walimu wa somo hili, walimu wa somo hili lingine watakokuja, na pia vile vile ile michezo mingine yote. Wanaunda mifumo mitatu, wacha tusikie ni lipi wanalotujuza. Wakiteremka chini. P. T. C. Pamoja tuzuie corona. Pamoja tuzuie corona. Ama kweli tusiposhirikiana basi janga hili la corona litaweza kutupatia shida sana. Kwa hiyo wana Silent Drill wanatuambia pamoja tuzuie corona. Mheshimiwa Rais, tunapoangalia ndani tunaona bendera ya Kenya, vile vile bendera ya kikosi cha polisi tawala, ishara kwamba sisi tupo tayari kuhudumia Wakenya mahali popote wakati wowote siku yoyote ile. Wakuu wao sasa wakienda kuchukua nafasi yao pale mbele, ishara ya kwamba tayari mchezo huu umekamilika. Mheshimiwa Rais sasa wanajonga mbele wakiweza kuja kutoa heshima zao rasmi na kushukuru na kuomba waweze kutoka. Kwa heshima yako na kuomba uweze kupokea heshima hizi. Asante sana, tuwapigie makofi baada ya onyesho hilo.